Mgombea wa urais wa chama cha Roots George Wajakoya ameonyesha kuwa na maono ya kuingia ikulu, huku kura za urais zikiendelea kuhakikiwa katika ukumbi wa Bombers of Kenya. Karibu kwenye Adventist Show TV, jina langu ni DJ Wesi. Mgombea wa urais wa chama cha Roots George Wajakoya ameonyesha kuwa na maono ya kuingia ikulu, huku kura za urais zikiendelea kuhakikiwa katika ukumbi wa Bombers of Kenya. Wajakoya alisema haya huku matokeo ya hivi punde ya mkoa yakionyesha kwamba mgombea wa urais Azimio la Umoja Raila Odinga na mwenzake wa Kenya Kwanza William Ruto wakiwa bega kwa bega. Ingawaje sio miongoni mwa wawaniaji walio kifua mbele kwenye kinyang'anyiro cha urais, ndoto za Wajakoya kuingia ikulu zinaonekana kuwa hai. Zidi kutufuatilia kwenye mitandao ni Adventist Show TV, kwenye YouTube usubscribe, ushare ili uweze kupata habari na matukio yanavyotukia. Jina langu ni DJ Wesi.